Karibuni kwenye channel hii, mapishi yetu ya leo tunaenda kutengeneza chicken spring roll ambao tuna mahitaji yetu cabbage, kuku ambao tumechambua, carrot, piripiri hoho, garlic, kitunguu saumu, hicho kitunguu maji, yai la kuchemsha, piripiri manga, chumvi, soya sauce na pia tuna hiyo red pepper. So utaweka chombo chako ambao tutaenda kukaanga hivyo vitu ambavyo umetoka kuviona hapo. Tumeweka mafuta yetu hapo, tunasubiri yachemke. Baada ya mafuta kuchemka, hakikisha mafuta yako yamechemka vizuri. So tunaanza kukaanga kitunguu saumu. Baada ya kukaanga kitunguu saumu, tunasubiri kinaiva vizuri. Tunaweka kitunguu maji pia. Yote tunakaanga kwa pamoja, unakoroga mchanganyiko wako. Baada ya hapo tunaenda kuweka baada ya kuweka kitunguu maji, tunaenda kuweka kuku wetu ambaye tumemchambua chambua. Unaweza kukatakata, lakini pia ukichambua chambua inakuwa vizuri zaidi. Siku nyingine nitaonyesha jinsi nilivyomchambua chambua ya kuku. Nilimkaanga then nikamchambua chambua kwa kutumia vidole vyangu. Tunaenda kuweka hiyo piripiri hoho na koroga. Baada hapo tunaweka carrots. Tunaendelea kuchanganya mchanganyiko wetu kama unavyoona. Tulianza na kitunguu saumu, kitunguu maji, piripiri hoho, then tukaweka carrots. Baada hapo tunaenda kuweka cabbage kama hilo mnaloona. Then tunaweka mayai yetu ya kuchemsha pia ambayo tumeyakatakata. Tunakoroga, tunaendelea kukoroga. Kisha moto usiwe mkali, yani uweke moto ambao uko kidogo, hautaunguza vitu vyako. Then hapo nimeweka red pepper ile, alafu naweka soya sauce. Then baada ya kuweka soya sauce, nitaweka chumvi. So naendelea kukoroga hapo, koroga mpaka itakapoona iko tayari imeiva. Tutaweka mchanganyiko wetu pembeni kuendelea na process nyingine, bila kusahau chumvi na piripiri manga. Tumeanza kuweka yai, chumvi, sukari, mafuta ya kula na tunakoroga. Baada ya kuweka mchanganyiko huu, hakikisha unakoroga vizuri mpaka pale utakapoona imechanganyika vizuri. Then unaweka unga wa ngano. Ukishaweka unga wa ngano unakoroga. Baada ya kukoroga unaweza ukauchanganya vizuri. Manda pia zinapatikana kwenye masupermarket na maduka yale makubwa. Unakuta kuna manda za chapati, manda za sambusa au za kufungia hizo chicken spring roll. Baada hapo nikaweka mafuta ya koni ambayo ilikuwa ya moto, yalichemka vizuri. Nikaweka mandi zangu hizo, mchanganyiko wangu tayari. Sikuonyesha jinsi ya kufunga, ila siku nyingine nitaonyesha jinsi ya kufunga kwa sababu zilinisumbua kiukweli wakati nazitengeneza, wakati wa kusukuma. Kwa hiyo lakini ukipata zile ambazo tayari zishatengenezwa inakuwa rahisi kwenye kufunga. Okay, hapo unageuza geuza mpaka pale itakapobadilika rangi, zitakuwa zimeiva vizuri na kutoa. Kama mnavyoona chicken spring roll zetu ziko tayari hapo, zimechuja mafuta. Then naamisha kwenye chombo sahani ambayo taenda kulia. Sasa chicken spring hizi unaweza kulia kwa salad kama hiyo, na hiyo sauce kidogo ya pilipili. Nimeka pilipili na tomato sauce, na pia nimetengenezea salad ya mayonnaise na pamoja na yai, na nimeweka na kitunguu. Lakini chicken spring zilikuwa tamu sana jamani. So thank you for watching. Ila usahau kusubscribe, share na like.